alitoa hadi akafa. Alinatu alivyozaliwa katika rika maskini, alivyoishi huko Nazareti, hivi ndivyo Mwokozi alivyokuja. Walipotesa hakusema kitu, aliwabariki maadui. Watesi wake walipomdhihaki, aliwatizama kwa huruma. Waliochoka aliwapumzisha, wenye mizigo aliwatuliza, wenye huzuni aliwafariji. Hivi ndivyo Mwokozi alivyoishi. Na hata sasa yuko mbinguni, anatuombea wanadamu. Siku ya mwisho atakaporudi, tutamlaki wote mawinguni. Na parapanda itakapolia, waliowafu watafufuka, na kwa pamoja tutanyakuliwa. Hivi ndivyo Yesu atakavyokuja. Na parapanda itakapolia, waliowafu watafufuka, na kwa pamoja tutanyakuliwa. Hivi ndivyo Yesu atakavyorudi. Hivi ndivyo Mwokozi alivyokuja. Hivi ndivyo Mwokozi alivyoishi. Na hivi ndivyo Yesu atakavyokuja. Amina. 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 Ni wimbo sana wa upendo wa Yesu Kristo. Naamini kabisa kwamba tuko kwenye hatua za mwisho kwa kukabiliana na dunia hii, lakini naamini kwamba ameshaenda kutuandalia makao, atatukaribisha tena. Lakini muda ambao upo sasa ni kwa ajili ya kujiandaa kila mmoja kwa ajili ya kufanya kazi yake kama lilivyoagizwa. Muda huu nipende kukaribisha kwa mtu yoyote ambaye atakuwa na ushuhuda. Ninaamini kabisa kwenye maisha Mungu hawezi kuacha hivi hivi tu kama unamtegemea kweli, kwa sababu ana baraka nyingi sana ambazo anatutendea, kubwa na ndogo na zakati pia. Kwa hiyo ninaamini atakuwa ameshakutendea kitu. Kwa hiyo nimkaribishe mtu ambaye atakuwa tayari kwa ajili hiyo. Baada ya hapo tutamkaribisha yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya neno la uzima. Karibu sana. Mimi naomba kutoa ushuhuda. Na mshukuru Mungu kwamba kuna karibu. Okay, asante. Mimi nataka tunazima mic alafu tunamsikiliza sasa anayeongea. Bwana wasifiwe.
Amen. Mimi namshukuru Mungu kwamba kuna kitu nilikuwa nikikiombea na nimekiombea kwa muda mrefu sana. Kwenye makambi nikaombea tena, nikamwomba Mungu. Jana wakati niko nafanya mazoezi, nilikuwa natembea tu, nikapata message kwamba kimefanikiwa. Kwa hiyo yani namshukuru Mungu kwa sababu yani haikuwa kiurahisi, na kitu kimoja ambacho nimejifunza kwa wale ambao mnasubiria Mungu afanye kitu fulani, wala unasubiria response fulani, haitakuwa nyepesi, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa nafuatilia, lakini katika kufuatilia kote kilichokuwa kinanipa nguvu kwamba take trouble, yani chukua muda wako kufuatilia, ni kwa sababu nilikuwa najua Mungu ananiongoza. Sasa Mungu hawezi akanipa tu kwamba nikae nipate kama maana wanaweza walivyokuwa wanapata, au Elia alipokuwa analetewa chakula asubuhi na jioni. Acha nihangaike. Kwa mimi nilikuwa nahangaika, napiga simu, naulizia, naenda kwenye ofisi hizi, lakini namshukuru Mungu, hatimaye jana nimeona muujiza. Kiamani Bwana. Amina. Amina. Ni ushuhuda wa kutia moyo kwamba Mungu wetu ni mwema sana, na wakati mwingine anatupima uvumilivu wetu, subira yetu, lakini mtu wa Mungu hakukata tamaa, alipambana hadi Mungu amempatia hiyo zawadi. Kwa hiyo hata wengine, Mungu katika njia zetu zote tunazopita, wakati mwingine tunakutana na magumu, tunaweka hivi, tunaomba, lakini Mungu hatujibu. Lakini sasa ushuhuda huu unatudhihirishia kabisa kwamba kumbe tuwe watu wa kusubiri, na Bwana yuko tayari kujibu maombi yetu. Na kama mimi natumia hata dakika 3 hivi, na kuhusiwa au tumkaribishe aliyejiandaa na neno la Mungu. Endelea. Okay. Wana wewe natakiwa uturuhusu, kwa sababu sasa yawezekana tukakulia muda kidogo. Naishi mnanipata kila mmoja? Tunakupata, endelea. Okay. Mimi nina tabia moja kwenye maisha yangu. Sasa sijui kwa wengine, kila mwaka ukiingia naweka list ya maombi ambayo nayaombea mwaka mzima, kwamba Mungu anijibu maombi yangu, unaona. Lakini kulikuwa na special kama maombi kama 3 ambayo nilikuwa ninamuomba sana Mungu. Lakini tu niende direct kwenye ombi moja, si mengine sasa niache tu. Niende kwenye direct ombi moja. Nilikuwa na ombi langu kwa mwaka huu kwamba Mungu aniwezeshe nirudi kanisani. Yaani nirudi kanisani, yani kwa ajili ya kusali, kwa sababu almost ilikuwa kama imepita mwaka sasa sijaattend kanisani. Afya yangu ilikuwa ni mbovu. Nahisi Mama Adia Ogiro alikuja kunisalimia, anajua. Nimeendelea na matibabu hivyo mpaka nikaenda Moshi kutibiwa huko na nini, lakini Mungu amekuwa ni mwema. Mwezi uliopita niliona kama nafuu inaanza kuja, iko vizuri. Nikasema kwamba piga au garagaza, lazima niatendi makambi kwa namna yoyote ile. Yaani lazima nipambane sasa, yani imeshatosha. Nikapambana hivyo, kawa nashemea, naenda ninaatendi kwenye makambi, ninashukuru hivyo na kuendelea. Lakini the way kadri ninavyokuwa ninaatendi kanisani, sometime napata faraja na nabarikiwa na mambo mengine yanaenda. Kwa hiyo yani mimi mwenyewe kurudi kanisani tu, yani ni moja wapo ya ombi ambao nilikuwa nalipigania sana.
kwa ajili ya kuattend kanisani, kwa sababu ilifikia kipindi siwezi nikarest ya labda kutulia kwa muda wa nusu saa, tayari nitakuwa ninaumia sana. Unaona, yani hicho kimekuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana kwangu, lakini Mungu amenisaidia, ahueni inakuwepo, na mshukuru Mungu kwa hicho tu, kwa ambacho amenitendea. Na kitu kingine ambacho nilikuwa nimekipangilia kwamba yani kwa mwaka nigawe vitabu. Kuna kipindi fulani hivi ilifikia sasa hali ni mbaya, siwezi nikanunua vitabu kwa ajili ya kuwagawia marafiki zangu, kwa sababu marafiki zangu mimi wanahakikisha kwamba nawapatia vitabu, nawapatia, lakini sasa ilifikia kipindi siwezi. Lakini Mungu ameniwezesha, hata kwenye makambi nimenunua, japo sio vitabu vingi, kidogo nikafanyaje nikazao. Kwa hiyo amenisaidia. Kwa ufupi tu naweza nikasema kwamba Mungu ananipigania, japokuwa kwamba mambo hayajakaa vizuri kabisa, lakini mimi namshukuru kwa hiyo. Anaendelea kunitendea mambo makubwa, nashukuru tu kwa hilo. Kwa ni hicho tu ambacho nilikuwa nataka nishare na nyinyi. Nashukuru sana. Amina. Amen. Sasa basi nampatia usukani ambaye amejiandaa kwa somo la leo, kwa mkate wa uzima, Madam Naomi, na kwa ajili ya kuendelea na uweze kutubariki, na sisi tuko tayari kupokea neno la uzima. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Amina. Tunamshukuru Mungu kutupatia siku hii. Hii ni fursa, na ni fursa adimu kupata nafasi ya kufanya maombi. Kama tunavyojua tuko kwenye dunia ambayo iko busy. Najua hapa wengi mmechomoka kidogo kwenye shughuli. Kupata nafasi ya kuja kwa pamoja ina nguvu. Nakumbuka Yesu alipokuwa anakaribia kuondoka, kuna kitu alisisitiza. Alisisitiza kwamba watu wawe na umoja. Tuwe na umoja. Na umoja unasaidia vitu vingi. Unasaidia kumshinda shetani, unasaidia kuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo wote tunafanya huwa maombi, wengine mnafunga, lakini maombi tunapokuja kwa pamoja hivi yanakuwa ni maombi yenye nguvu. Na pia Yesu kabla hajaondoka aliwaambia wanafunzi wake kwamba nendeni ulimwenguni mkawafanya mataifa wote kuwa wanafunzi. Lakini kabla ya kwenda akasema kaeni pamoja, muombe uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ndicho tunachokifanya leo. Kabla tujaenda huko mchango wa hela, lazima tumuombe Mungu kwanza, tupate Roho Mtakatifu. Na wanafunzi wale waliokuwa dhaifu, waliokuwa na udhaifu mwingi, walipokaa pamoja kwa zile siku, tunaona Roho Mtakatifu aliwamwagia na wakapata nguvu za kuhubiri Yerusalemu, Yudea, mpaka mwisho wa nchi. Na ndio maana mpaka sisi tunapata huo ujumbe. Kwa hiyo nitaka nianze na huo utangulizi ili kusisitiza umuhimu wa kile tunachokifanya siku ya leo. Sio kidogo, ni kikubwa mno. Na ndio principle ya kufanya mambo makubwa. Ndio principle ya kufika mbali. Tukiomba wenyewe tunafika sehemu, lakini tukiomba kwa pamoja kama vijana tunafika mbali zaidi. Leo msisitizo wa somo leo inasema kama wimbo wetu tuliokuwa tumeimba leo, nilikupa wewe, nimekunyima nini? Ndio msisitizo wa somo letu la leo. Na tumeimba wimbo wa Kitabuni ambao ulikuwa ukisisitiza katika huo ujumbe. Lakini pia nimefurahi kwamba dada aliyeimba wimbo pia na yeye amepita kapita kwenye ule ujumbe.
Kwa hiyo tunamshukuru sana. Nadhani yuko bado, kama ametoka si bado yuko. Tunakushukuru sana kwa wimbo. Kwa hiyo somo ni hilo, lakini nilikuwa natamani tusome fungu letu litakuwa likitoka katika Mithali 23 mstari wa 26. Nasema, mwanangu nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Mwanangu nipe moyo wako, macho yako yapendezwe na njia zangu. Yesu ametoa kila kitu. Kama wimbo ulivyokuwa unasema, nimekunyima nini? Yesu katoa kila kitu. Yesu aliyekuwa mwanzo akiwa sawa na Mungu. Yesu alikuwa sawa na Mungu. Katika mwanzo Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu. Kwa hiyo tunaona kabisa ni Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho. Yesu alikuwa sawa na Mungu kabisa. Mpango wa wokovu ulipoanza baada ya mwanadamu kuanguka, Yesu akaamua kwamba atoe maisha yake kwa ajili yetu. Lakini hili fungu la Mithali 23:26, tunaona Bwana anamwambia kila mmoja wetu, mwanangu nipe moyo wako. Anajua kabisa kwamba ili upate ule wokovu alioutoa, nguvu kubwa aliyoitoa, lazima umpe moyo wako. Anajua kuwa nafsi zetu zina maradhi ya dhambi, na anataka kutuambia tumesamehewa dhambi zetu. Tunapokuja kwenye maombi hapa, tunakuja na mizigo mingi. Mbali na kwamba tunaombea effort, lakini tuna mizigo ya dhambi, tuna magonjwa, tuna changamoto za maisha, tuna changamoto za kazi, tuna changamoto za familia. Lakini mganga mkuu ambaye ana dawa ya kila ugonjwa ni Yesu. Anaelewa kila changamoto zetu. Chochote ambacho kinaweza kuwa changamoto, yeye anajua jinsi ya kukabiliana nacho. Swala ni kwamba tunamwamini Yesu na kile alichofanya. Kama vijana tunamwamini Yesu kwamba ana uwezo wa kufanya hayo mambo makubwa. Hilo ndio swali kubwa ambalo tunatakiwa tujihoji. Lakini tunatakiwa kumwamini Yesu kwa kile alichofanya. Dada aliyeimba wimbo ameimba kwamba Yesu aliishi katika maisha hapa dunia, aliishi kama maskini, aliishi kwa shida, aliishi katika hali ambayo ni ngumu. Yote ni kwa ajili yetu sisi. Na kwa kuipokea sasa, kama hii Mithali 23 mstari wa 26 inavyosema, baraka za Mungu zitakuwa kwa kila mtu anayejitoa wakfu maisha yake. Tunapomtafuta Mungu kwa moyo wetu wote, tutampata. Tunajua Biblia imeandika kwamba ombeni mtapewa, tafuteni mtaona. Na ukimtafuta Mungu utampata, kwa sababu Mungu yuko nasi na anataka tufanye kazi kamili pamoja naye. Ili wazo la kufanya effort, mimi najua, I'm very sure ili wazo la effort, mimi sijui kwa nini vijana, lakini mimi ili wazo la effort ni karata. Nasema kama duniani tungesema ni karata ya kutoboa. Yaani ni karata kabisa ya kufanya kazi, tufanye hii kazi ya Mungu. Kwa sababu Mungu ameshafanya vitu vingi sana. Hii kazi ya effort, let's try God. Kwa sababu moja ya kitu ambacho Mungu amehakikisha, amesema for sure, unapofanya kazi ya Mungu, sio kufanya kazi ya Mungu tu in terms of nini, unapoenda kuhubiri, like walking, kwenda kuhubiri, surely Mungu yuko na wewe. Yaani fanya yote, lakini unapoenda pale, Mungu yuko na wewe. Na unapoenda kuhubiri,
Mungu huwa anakujibu mambo mengi, hata yale mambo ambayo wewe hauyajui, ambayo hujaomba. Yale mambo ambayo hujayaomba kabisa. Unaweza ukaenda kuhubiri, unasema tu mimi hapa naenda kuhubiri, nataka kufanya effort. Lakini along pale unapoenda kufanya effort, kuna vitu vingi ambavyo Mungu atakutendea. Na tunafanya hivyo sio kwa sababu tunataka kumsaidia Mungu, hapana. Ni kwa sababu ametupa vitu vingi sana kama wimbo. Hajatunyima kitu. Unaweza kukaa hapo labda sasa hivi una mawazo kwamba huyu dada anaongea hivyo, mimi kuna vitu vingi sijapata. Hebu fikiria ulioanza nao darasa la kwanza. Wangapi ambao wako kama wewe leo? Kumbuka, kwa umri ambao tumefikia, wengi tumepoteza ndugu, tumepoteza marafiki. Lakini sisi tuko hai. Ukikumbuka ni wangapi ambao walifanya makosa kama ulioyafanya wewe. Walifanya changamoto kama ulizofanya changamoto hizo wewe ulizonazo, lakini Mungu alikufunika wewe, akakupatia nafasi nyingine. Ni wangapi ambao walifanya safari kama wewe, lakini hawakufika katika safari zao. Lakini pia kuna wengine ambao walipitia kwenye corona kama sisi. Tena wengine walichukua precaution nzuri kuliko sisi. Lakini tulikuwa tukiona huko Ulaya watu wanakufa. Sisi tulimpa nini Mungu? Kwa nini Mungu anashikilia uhai wetu mpaka leo? Kuna sababu. Maisha yetu tunayoishi yana sababu. Isitokee siku hata moja tukafikiri kwamba tunaishi tu ili mradi. Hapana. Tunaishi kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Yaani hiyo ndio objective namba 1. Sisi ni viumbe. Kazi yetu namba 1 ni kurudisha sifa na shukrani. Hiyo ndio kazi yetu namba 1. Yaani katika kazi zote tunazoishi, tunavyozifanya, Mungu ametuumba ili turudishe sifa na shukrani kwa Mungu. Kwenye Kutoka 20 nasema Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo anapenda sifa zake zimrudie. Kwa Baba Mungu anatuomba tumpe mioyo yetu, tumpe nguvu zetu, tumpe talanta zetu, mapenzi yetu yawe juu yake, tumkabidhi kila kitu ili afanye kazi ndani yetu na kutaka na kutenda mapenzi yake mema na kufaa kwa ajili ya uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu ana wivu sana na nafsi zetu. Anataka tumpe mioyo yetu yote. Tumpe nguvu zetu, nguvu za ujana wetu ambazo Timotheo amesema, ametuandikia kwa sababu tuna nguvu ya kumshinda shetani. Tuna nguvu ya kupambana na shetani. Tumpe nini unachopenda. Mungu anataka mapenzi yetu yote yamwelekee. Na Kristo akikaa ndani yetu, ndani ya mioyo yetu, roho zetu zitajazwa na upendo na furaha. Na tutaungana na Yesu na tutashikamana naye katika kumfikiria yeye. Upendo wa Kristo utakuwa chemchemi ya utendaji. Kila tutakachokuwa tukikitenda kitakuwa kikiongozwa na upendo wa Kristo. Ni moto wa idara ya vijana wanasema, maana upendo wa Kristo watubidisha. Kwa hiyo tukikaa ndani ya Yesu, upendo wa Kristo utatubidisha kufanya kila kitu. Hata kazi zetu binafsi ni upendo wa Kristo utatubidisha kufanya kwa bidii. Hata yale mambo ambayo hayahusiani na kanisa, upendo wa Kristo utatubidisha kuyafanya. Kama tukihisi kwamba upendo wa Kristo unatulazimisha, lazima tuwaze ni namna gani Mungu alijitoa. Maana kuna mtu anaweza kusema Mungu naye. Kuna rafiki yangu alikuwa anafanya joke, anasema Mungu jamani, katunda tu, singemsamehe, katunda tu. Hapana. Hiyo inaonyesha ni namna gani dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya kiasi kwamba ilimsababisha Mungu akaja duniani, akafa, akatemewa mate, akafa kwenye msalaba. Huo ndo ubaya wa disobedience, ubaya wa kutokuheshimu, ubaya wa kutokumtii Mungu. Mungu ana wivu kwa sababu anajua jinsi gani dhambi inaweza ikaathiri maisha yetu.
Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwamba sisi wote ambao tumehudhuria katika hii siku ya leo tumkaribisha Yesu akae ndani yetu. Na Yesu akishakaa ndani yetu, kwa sababu Yesu ule wimbo tumeimba, nimekunyima nini wewe umenipa, nimekunyima nini wewe na umenipa nini. Sisi tumpe Yesu mioyo yetu, kama ile fungu lilivyokuwa nasema Yesu anataka tu moyo wetu. Ile Mithali 23:26, mwanangu nipe moyo wako. Tumpe Yesu moyo wetu, na tukimpa moyo wetu Yesu, faida zote ni za kwetu. Hizo zote zitajazwa na upendo, zitajazwa na furaha, zitajazwa na amani. Dunia inavyohangaika na mambo ya mental health, anxiety, watu wana pressure sasa hivi, watu wana pressure, wanapata mavisukari, ni kwa sababu ukiangalia zaidi ni kwa sababu ya misongo, kwa sababu ya matatizo mengine. Unaweza kupata tatizo labda la mgongo au lakini ukiangalia limeanzia kwenye akili yako kwa sababu ya pressure, anxiety, unakuwa nayo misongo, baadaye unakuwa na vidonda vya tumbo, unaugua magonjwa mbalimbali. Lakini kumbe tukimpa Yesu moyo wetu, tukimpa Yesu mioyo yetu, tukamkabidhi Yesu mioyo yetu bila ubinafsi, bila tukajitoa huli, yani tukajitoa kwa mioyo yetu. Somo letu la leo linasema Yesu atatupatia upendo. Yesu akikaa ndani ya mioyo yetu atatupatia upendo, atatupatia furaha. Tutashikamana naye, tutamfikiria yeye, na nafsi zetu tutajisahau sisi, kwa sababu upendo wa Kristo utakuwa chemchemi ya utendaji. Yaani upendo wa Kristo utatusukuma kufanya mambo mengi na ya muhimu. Sasa nini tunachotakiwa kufanya ili tujisikie kwamba tumempa Yesu moyo wetu? Kwa sababu ni rahisi kusema Yesu nakupa moyo wako, lakini ni vizuri kuangalia practical ways, ni njia gani tunaweza tukasema tumempa Yesu moyo wetu. Ni kuwa na roho ya kunyenyekea inayofundishika ambayo Mungu anaitaka. Kuna wakati tukijifunza vitu tunapuuzia, lakini Mungu anataka tu tuna roho ambazo tunaweza zikafundishika, tunaweza zikasikiliza neno la Mungu na kuona kwamba okay, I have to do something here, nataka kubadilika. Roho ambayo iko tayari kupokea neno la Mungu na kulitunda na kulitenda. Yesu anataka sisi kama wanadamu, hata sisi kama vijana, kwa vijana ambao tumemtafuta. Na mimi nawaambia ni ukweli, kuna namna ambavyo Mungu anatuangalia sisi vijana tofauti na watu wengine. Yaani kijana ukijitoa maisha yako kwa ajili ya Yesu hata kuacha uaibike. Jitoe kabisa. Jitoe kwa kujinyenyekea. Mpe Yesu maisha yako. Kuna namna Yesu anakutendea katika hali ambayo sio ya kawaida. Na tumeshaambiwa kwamba tukijitoa Yesu akikaa ndani ya mioyo yetu kuna faida nyingine. Na faida kubwa kuliko zote ni uzima wa milele. Kwa hiyo nimekunyima nini wewe, umenipa nini? Yesu hajatunyima. Alitoa maisha yake yote. Wafilipi 2:5 nasema alitoa maisha yake akafa hadi kifo cha msalaba. Ametupa kila kitu Yesu. Sisi tunampa nini? Tumpe nguvu zetu, tumpe talanta zetu. Ambao mnaimba kwaya, jitoeni kikamilifu, tuimbe. Ambao tuna kazi zozote kanisani, tujitahidi kuzifanya kwa uaminifu. Tusifanye kwa ajili ya watu, tufanye kwa ajili ya kile Yesu alichofanya kwa ajili yetu. Yaani tusifanye kwa ajili ya watu fulani, tusifanye kwa ajili ya social jamii, ila upendo wa Kristo utubidishe. Tufanye kwa moyo wote, kwa sababu tunajua nikifanya hivi nafanya kwa sababu ya kile Yesu alichofanya kwa ajili ya Yesu alijitoa. Katika Biblia nzima kuanzia mwanzo hadi Ufunuo tunamwangalia Yesu
na Yesu pekee. Yesu anatamani kutukumbusha kila siku kila alichotufanyia. Na Yesu anatamani kila siku tumuinue yeye. Na nasema kama Musa alivyomuinua nyoka jangwani, mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Katika maisha yetu yote tumuinue Yesu na Yesu. Kwa sababu gani? Sababu alitupa vingi, alitupa maisha yake, alitupa uhai wake. Na sisi tunataka tumpe maisha yetu, tumpe mioyo yetu. Na tukimpa mioyo yetu Yesu, kuna faida kubwa kama nilizozitaja, na faida kubwa kuliko zote ni uzima wa milele. Faida kubwa kuliko zote ni uzima wa milele. Katika haya maisha jamani, haya maisha tunatakiwa tuishi kama kesho maisha yangu yataondoka. Tunajenga nyumba, tunasoma, tunafanya hiki, lakini muda wowote maisha haya yanakatika. Na yakikatika sasa, hauhitaji tena nyumba, hauhitaji gari, hauhitaji mwanamume, hauhitaji mke, unahitaji uzima wa milele. Maana beyond the grave hakuna kitu kingine zaidi cha muhimu. Nyumba haina umuhimu. Chenye muhimu ni uzima wa milele. Tumpe Yesu maisha yetu, kwa sababu hatujui siku wala saa. Kwa sababu anytime maisha yetu yataisha. Kwa hiyo ukimpa Yesu maisha yako, una uhakika wa furaha ya muda huu ambao ni ya kitambo, lakini baadaye furaha ya uzima wa milele. Hata kama usipopata vile vitu, usipopata magari, usipopata nyumba, utakuwa na amani na furaha kama nilivyosema. Maana kuna mtu mwingine anasema kwamba mimi sijapata vile vitu, lakini hauna pressure, hauna kisukari, haumwi figo. Kuna mtu chakula unachokula wewe unaenjoy, yeye hatakiwi kula kwa sababu amekatazwa. Kwa hiyo ukipima kwamba wewe huenda kwa uwezo wako kidogo unaweza kula chips kuku, kuna mwingine anaamua kila kuku nyama yoyote yule kiasi itaongezeka huko kwenye dialysis. Sasa utaangalia huo utajiri ulionao wa kuwa na afya njema. Wakati mwingine tunasahau kwamba huo ni utajiri mkubwa wa kuwa na afya njema. Tunabakia kunung'unika. Jamani, tumshukuru Mungu kwa kile alichokifanya kwa ajili yetu. Na tumshukuru Mungu kwa ajili ya anachoendelea kufanya katika maisha yetu. Na uwezo wetu mkubwa wa kumshukuru ni kwa kuonyesha kutoa mioyo yetu, kama Mithali 23:26 inavyosema, tutoe mioyo yetu, tufanye kazi ya Mungu, tutoe mioyo yetu yote kwa Yesu. Basi hili ndo somo letu la asubuhi hii. Kwa jina la Yesu, amina.